unaweza ukapata hera mpaka watu wakawa wanashangaa. Sio inafika sema Bwana asifiwe, tunahitaji mchango. Unasema hii mimi sina kazi ya kufanya, kwa hiyo sina mchango. Unakuwa uko kiroho kweli? Sisi tulivua viatu, tulivua nguo kwenye maisha ya ujana wetu ili tuweze kuchangia michango, kwa sababu hatukuwa na kazi zingine za kufanya. Lakini leo ni vizuri mtu wa Mungu kujitahidi. Bwana asifiwe. Kama una nguvu unajiunga na. Sasa kanisa letu siku hizi halina watu wa fundi ujenzi, wote waliitwa na Mungu wakawa wachungaji. Naona Isaya, Baraka, Elisha, Elia, Ndigiri, Timotheo, wote walikuwa mafundi ujenzi. Kwa hiyo mtu alikuwa akiokoka anaambatana tu, anaishi kwa hiyo kidogo ya ukibarua. Wewe bado kibarua tu, umeshahama. Na mimi ningeshangaa, utakuwaje kibarua siku zote? Isaya nilimshauri kanunue vyombo. Alifanya ukibarua kidogo kwa mzee Kabisu. Nikamwambia sasa wewe sio kibarua, wewe ni fundi, nunua vifaa. Wakaenda huko, kulikuwa na sehemu walikuwa wanajenga. Wakajenga na yeye kutia saini kwenye jengo, akaitwa Isaya, njoo weke sahihi. Kama fundi moja kwa moja. Yani imani hii ni nzuri. Ukiipokelea mkono wa kulia ni imani nzuri. Samueli, hii acha bwana. Unaona uko vizuri. Smart. Barikiwe kabisa. Hii nzuri sana. Huyu mpiga ngoma kwenye kanisa letu la kwanza, kwa anapiga ngoma mpaka jasho. Kwa hiyo ni utukufu hadi utukufu. Mimi nikuombe mtu wa Mungu, jitahidi, na hasa kwa vijana, usikubali siku ipite hujaingiza. Tumia vyovyote, lakini namna unavyoingiza uingize kwa njia ya haki, ili uendelee kuwa mtu mwenye haki. Utaona mambo yako yanapanuka. Kwenye ubaba wako utakuwa ubaba wa mfano. Lakini ukiishi maisha, unajua yako maisha ya ajabu sana, lakini hapa kanisani sijui kama yapo. Vijana wanaopita kunywa chai nyumba kwa nyumba. Hili kanisa lina vijana wa hivyo. Eti Bwana asifiwe. Nafikiri hapa hatuna, kwa sababu mnajifunza kwangu. Bwana asifiwe. Lakini yako makanisa, yani kijana anachomekea, anafunga tai, yeye saa 3 ni hodi, akitoka anaenda kwa mpendwa mwingine. Hivyo saa za kazi ni kazi, saa za kazi ni kazi kabisa. Na namna Mungu anavyotutengeneza na kutuvusha ni ile bidii na juhudi. Yani ukijaa Roho Mtakatifu, Mungu anakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kwenye maisha haya mimi, washirika wangu walianza kuwa watumishi wa Mungu wakubwa. Mimi wala sikujulikana, kwa sababu baada ya kuanza kazi ya Mungu kule Urambo, halafu nikatoka nikaenda mikoani, sehemu nisiyojulikana. Kwa hiyo watu hawakujua kwamba mimi nina kitu kipi cha ziada. Na hata nilipofika hapa Mwanza, watu hawakunifahamu.
kwamba nina kitu kipi. Unajua si rahisi kujulikana kwa haraka, lakini lazima uwepo muda wa kusomwa, usomeke, uaminiwe kwa machache, hayo ya kupeleke mahali pengine. Niliwekwa kwenye kamati ya jukwaa, nikasimamia jukwaa, nikalikamilisha jukwaa la jimbo. Wakati huo kuanzia Ukelewe mpaka Misungwi ilikuwa ni jimbo. Bwana Yesu asifiwe. Nikakamilisha zoezi hilo, lakini baada ya hapo ilitokea ununuzi wa eneo la jimbo, nikawekwa kuwa mhasibu. Tukanunua huku chini, huku kwa Mama Burugu, huku Burale. Lile eneo linataka milioni 2.5. Sasa wakasema Ndichaya atakuwa mhasibu, nikasimamia. Uongozi wa kijimbo ulipobadilika, yule aliyeingia akapinga, akasema shughuli hizo mnazojitaabisha sio zenu, tulitaka eneo la shule. Wakasema shule ni shughuli za kurugenzi ya elimu na mafunzo, hayo mambo mnayotaka kushughulika sio yenu. Tulikuwa tumeshafikisha milioni. Askofu akasema ilete hiyo milioni. Nikaipeleka kwa askofu na kuambia ilienda jumla, na eneo lile ndio akachukua Kuguru akaendeleza. Sasa hivi ana shule hapo. Kwa hiyo ule mtembeo ulifanya nifahamike, nikawa mwenyekiti wa eneo la huku kusini. Richard akawa katibu. Tulifanya mambo vizuri. Baadaye Mungu akasema sasa utakuwa askofu wa jimbo. Haiji hivi hivi, lakini lazima uvumilivu, lazima kuwa imara, kuonyesha msimamo. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu nimechaguliwa kwa moto. Mwaka huu kwa moto. Ofisi yangu ilikuwa na shida na mimi nikawa naikumbatia. Lakini mimi napenda mtu tunaifanya kazi naye. Sipendi kumwacha au kumuonyesha kwamba huyu ni mbaya sana. Napenda kufunika matatizo. Mungu wa rehema tusaidie. Bwana asifiwe. Sasa huyu mzee huyu, yani anaambatana na yeye tumweke njia moja, lakini hamna, kila jicho linajiriria kabisa. Na mtu dhambi nayo mhukumu ni ili nayo mhusu. Huwezi ukatenda dhambi wewe alafu dhambi yako ije mtese mwingine. Mungu ni Mungu wa haki kabisa. Jamani, tumpende Roho Mtakatifu. Tumpende Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa na mafanikio katika siku za maisha yetu. Leo naona nilisahau simu nyumbani. Kwa hiyo ninaenda tu, sijui ni saa ngapi. Unaona kazi ya Roho Mtakatifu. Sina saa, lakini moyoni naambiwa angalia saa. Kwa hiyo ni kuzuri. Bwana asifiwe. Mimi nikuombee ujazwe kabisa. Ujazwe kabisa. Ujazwe kabisa. Ujazwe kabisa.
na Mungu hufanya kama watu wanavyoamini. Mungu hufanya kama watu wanavyoamini. Mungu anatujaza. Tusimame. Roho wa Mungu karibu hapa, na Yesu apate kuta